Assalamu alaikum wapenzi watazamaji, karibu katika hii channel yangu ya mapishi. Na hii video leo, kama mnavyoona, si video ya mapishi bali nitakuwa kujulisha. Kuna video ambayo inasambaa mtandaoni ambayo inasema her name is Hana. Hii yani ni podcast ambayo imetolewa na Digital Sisterhood. So katika hiyo podcast kuna msichana anaitwa Amal ambaye anatoa kisa, yani kisa ambayo ilitokea ilimpata mamake. Mamake ameaga dunia, Mwenyezi Mungu amjalie Jannatul Firdaus, amin. So hiki huyu msichana anaitwa Amal, yani walikuwa wakiishi Abu Dhabi, kisha baadaye wakahamia Canada. So vile walihamia Canada, mamake alipatwa na ugonjwa, yani ugonjwa unaoitwa madips, yani depression, yani kama wakajina wengine tunajua inaitwa madips. So mamake alipatwa na hiyo ugonjwa, na yani yeah, so yani inazungumzia hiyo. Hiki kisa ni kisa cha kusikitisha na cha kuhuzunisha kilichompata mama yake. Na yani sasa tushukuru Mungu msichana alizungumza, na yani itakuwa ina raise awareness, yani hii hataki jambo lifanyike tena. Na kweli kusema la ukweli, mental health yani hakuna mtu ambaye anatia maanani, yani hakuna ni mtu anaweza anazungumzia, na hii jambo la ukweli lapata watu. Na sana ukiona mtu ameshikwa na yani mtu kuna madepression, utasikia utasema ah, huyu yani amehusudiwa, kuna yani kuna mtu amemhusudu, yani ushasikia ni vitu kama hizo, tukamwambia aende kusomea Qur'an nini. Ya, unaweza kusoma Qur'an pia, lakini unafaa pia upate matibabu. So guys, hii kisa kama hujasikiliza, please guys, sikilizeni. Kama kuna iPhone, download Apple Podcast, utaweza kusikiliza. So guys, mimi pia niliona watu wana post. Watu wengi walikuwa wana post ambao ni marafiki wenzangu, na nikasema ni mbona kila mtu wana post. So mimi pia nika Google na nikapata, so nika mimi pia nilisikiliza hii podcast, na ni ya kuhuzunisha, yani ya huzunisha, nilitoka na machozi, yani manake ni jambo ambalo lafanyika katika community yetu guys. Tunafanya yani kama wewe una safa, uko na hiyo ugonjwa unakusumbua guys, pata ushauri, ongea na rafiki yako guys, na mjulie, yani tofauti tujuliane hali na marafiki wenzetu. Na kama naofaa ujuliane mamako hali akoje, mama akoje, yani mjulie hali mamako, manake usipo yani usipani mjulia mamako hali, usipomuuliza ile siku atatoka kai dunia, itakuwa ni una majuto kwako. Unasema majuto ni mjukuu uja mtamalizia hapo kwenye comment. So guys, niliona hii video na mimi pia ilinitouch, nikasema ah, lazima nifanye video. Mimi wasifanye video kama hizi, wanafanya vlogs ama nafanya video ya mapishi. Most of the time nafanya video ya mapishi, lakini niliposikia yaliniuma, na ni jambo ambalo lafanyika katika community yetu. Tuwafaa tu raise awareness kuhusu mental health, yani kila mtu hii jambo, hii ugonjwa yashika kila mtu, kila mwaka, kila age yani. So guys, tofaa tu raise awareness. Kama kuna mkutano ama kuna kitu yote, watu wamekutana pamoja, kabla tujamaliza mkutano wetu tuzungumzie kuhusu mental health guys, na itufanye iwe jambo muhimu katika community yetu. So guys, I hope itawafaidisha na tuendelee ku raise awareness. Tumuomba Mwenyezi Mungu amjalie mamake apate Jannatul Firdaus, na kwa wale wote ambao yani wanapatwa na hii ugonjwa, tuombeeni Mwenyezi Mungu awape shifa, Mwenyezi Mungu afanyie wepesi, na wale wenye matatizo yote Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao. So guys, mimi nawaomba yani to raise awareness, hii mental health yani ni kitu important katika community yetu, to raise awareness. Kama kuna rafiki yako unamwona anapatwa na hii tatizo, msaidie aweze kupata matibabu. So yani hii jambo limeniuma mimi mwenyewe, vile nimesikia nilikuwa yani inanitouch, nikasema lazima nitengeleze video. Ndio maana nimechukua hii hatua, nikatengeleza video. Mwanzo nitengeleza video ya English, na sasa nikasema leta nitengeleze ya Kiswahili ili watu waweze kufaidika. Na please guys, yani hiyo video ukiangalia niko na warning, maana huyo mama msichana ilifika wakati alikuwa anataka kujitoa uhai. So kama waogopa vitu kama hizo, kama waogopa kuangalia yani niko na kuonya yani ya kwa ajili hiyo mambo huyo mama alipitia, yani ilimfikisha baka hiyo stage. Na yani guys, hii ugonjwa yani ikikushika haujui kitu unafanya yani. So guys, to raise awareness, jambo lisitufanyikie tena, yani sifanyike simpate mtu mwingine. Na kama kuna mtu umempata, naomba guys upate ushauri, uende kwa kituo cha afya upate ushauri, ukanseliwe. So guys, na maana nimetengeneza hii video, na sitaki kuwa boy yani kufanya video yangu refu, nitamalizia hapa na tutafanya duai, Mungu amjalie mamake Jannatul Firdaus. So guys, video yangu itaishia hapa. Asante kwa kutazama hadi hapa, bye.